Kwa majina ni James Nganga Mwangi. Mimi ni mfanyi biashara wa Karau Town. Niko na buchari ya Karau Town. Na pia ni chairman wa wachinjaji wa Karau. Na jana tumekutwa na maneno ambayo hatujajua imetoka wapi. Tumekuwa na kichinjio hapa kwa miaka karibu 60 tumeikuta hapo. Na kuna watu wamekuja na magari wamesema ni wanema. Wakatuambia tumemwaga uchafu ya kichinjio kwa hii mkumi. Na kusema kweli hii ndio uchafu yote ya town inaletangwa hapa. Hii sio mto, ni ndio drainage ya town. Ukiangalia hapo nimekuonyesha kuna mifereji imetoka kwa maproti, maji ya uchafu inamwagika hapo, tumekupeleka kwa mitaro. Umeona town mzima imesanya maji ya uchafu imekuja hapa. Ile kidogo tu inatoka kwa kichinjio kama shimo ina leak ndio inaleta shida. Na tumeona hii ni siasa, hii sio kitu ya kawaida. Tukachunguza tukaona hii kichinjio tuko nayo miaka 60 ikiwa hapo, neema imekuweko. Sasa sisi tunaona kuna siasa iko hapa. Hii kichinjio tumekuwa tumefunga wiki mbili ifanywe renovation, na wakati imeisha tu kurudi siasa zikaanza. Tunajua kuna kichinjio tumekuwa tukisua mpaka tuende huko juu ya mtu private. Na sisi kama wafanyabiashara tumeshindwa juu cost. Yangu naitwa Peter Kago kutoka Karau Slaughter. Na huwa tunachinjia huku. Kichinjio ni safi. Tumefanyiwa renovation vizuri sana na tunang'arisha nyama. Nyama yote ukiona hapa hivi ni mzuri. Kwa hivyo sijui neema inategemea inakuja kufunga kichinjio. Si chafu, kichinjio chote ni safi. Kiangalia kila mahali, kichinja tunachinja vizuri, hata sisi wenyewe ni wasafi. Kwa hivyo ningeshindwa sana kwa nini wanakuja kufunga hiyo kichinjio. Naletwa. Hii Slaughter Slab ikifugwa, kuna watu wengi sana watatupa kazi yao. Na ni vijana. Wakulima, vijana wanafanya kazi hapa. Karibu watu 500 hawatakuwa wakipata kazi hapa. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali, sio haja ya kufuga hii Slaughter Slab. Ile ya muhimu ni kwamba, ile ya muhimu watengeneze njia ya kijiji iwe smart venye walitengeneza. Kwa hivyo hao watu wanakuja kusema ati watafuga, hii ni economy sabotage, kwa sababu hii Slaughter Slab watu wale wanafanya kazi hapa, wakulima, watu ya biashara wote wanategemea kichinjio. Kwa hivyo hakuna haja kwa wakati huu kuwa tunafuga kichinjio wakati nchi yetu inataka kuendelea mbele. Haja yao ya kufanya hiyo kazi sio haja yao, sio haja ya wananchi, lakini ni haja yao wenyewe ili wapate pesa. Lakini haja yetu ni kujenga taifa. Kwa hivyo sisi tunahofia wale watu wanafanya kazi hapa, pahali wataenda. Wale wakulima wanaleta vitu hapa, pahali wataenda. Wafanyi biashara, pahali wataenda. Kwa hivyo even security ya kusija huko kwa nyuma itakuwa shida, kwa sababu ile kitu tutafanya hatutakuwa na ushahidi wa kutosha ya kusema ile nyama inakuliwa town ama ile nyama inakuliwa huko wengine, ati hiyo nyama ni safi, kwa sababu wataenda kupeleka mpaka pahali sio safi. Kwa hivyo hii sio njia moja ya kusema ati watu ati ni ya kutengeneza. Hii ni njia moja ya kuharibu kwa wananchi wa Nyandarua na tena kwa wananchi wa Karau. Tuko na maswali nyingi tunajiuliza mambo ya Central Province. Kila kitu ikitokea Central Province, kama ni Nyeri nasikia watu wanahangaika, Murang'a wanasikia watu wanahangaika. Kwa nini kila kitu ikipitishwa kwa bunge inasemekana inaletwa Central Province? Kwani Central Province shida ilikuwa wapi? Mambo ikitokea tunasikia Central Province, na wale viongozi tulichagua tunataka sasa wasimame na watu wa Central Province, waache siasa ya 2022. Sisi tuliwaajili wasimame na sisi. Kwa hivyo tunaomba viongozi wale tumechagua wae wa kwanza kusimama na watu wa Central Province.
kwa sababu watu wa Central Province wameumia la kutosha. Kila kitu ikitokea Central, kuna pobe ikitokea Central, makaratasi Central. Kwani hao wengine hawana makosa? Kwa hivyo mimi naomba viongozi wale tumechagua, kuna mambo haiendi mzuri.